Wazazi wamehimizwa kuacha ugomvi wa kinyumbani ili kupunguza idadi ya visa vya watoto wanaoteseka kupitia dhuluma zinazotokana na kuvunjika kwa ndoa au maafa ya wazazi. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya watoto wa asili ya Kiafrika mjini Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, mkewe Rais Rachel Ruto alidai masaibu yanayokumba watoto yanatokana na ugomvi wa wazazi nyumbani. We celebrate this day. I ask every stakeholder present to take it as a personal responsibility to care for and nurture our children. Let us develop interventions that can address the challenges at hand. Watoto wamesema hapa wenyewe, ilikuwa nimenukuu, wamesema retrogressive culture, wamesema FGM, na tahiri watoto wasichana. Kwa sababu kwa haya masuala ya GBV, ikiwa one of the challenges imetajwa hapa, na mimi nazitaja, kunayo rescue center ambayo tunajenga hapa. It is a safe space for the children ambao wanajikuta katika hali hizo ngumu, na wako watoto ambao wananajisiwa, wengine wanafanya mambo magumu magumu. Chakula ya watoto ni changamoto kubwa sana kwa watoto wetu hapa. Hata nimeona wale ambapo kuna chakula kidogo, utakuta idadi ya wanafunzi iko kubwa zaidi kuliko pale ambapo hapana chakula. Aidha, mkewe rais alihimiza mashirika ya kijamii yanayotetea haki za watoto kuzingatia usalama na usawa wa watoto hao. Hayo yanajiri mashirika ya kijamii yakiongozwa na Save the Child Kenya kuyapa kipaumbele maslahi ya watoto na usawa katika masomo. So Save the Children is working very closely with the government to ensure every child access quality education, and this includes ensuring children are learning in the right environment. It will also be important not to end this conversation by calling upon prioritization of actions that will mitigate against the impact of climate change on the education sector. Takriban watoto 2,500 walihudhuria sherehe hizo za kitaifa zilizoandaliwa eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta. John Matava, Prime Africa, alasiri, Nairobi.